Bismillahir Rahmanir Rahim. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel hii ya Abul Qasim TV online. Kwanza nikukumbushe usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele inayokuja hapo karibu yako katika skrini yako ya simu ili uweze kuvipata visa na matukio mbalimbali yanayohusu katika channel yetu hii moja kwa moja bila ya kuchelewa. Na leo inshallah tutaendelea na kisa chetu kinachosema ukipendwa na jini jiandae na haya. Na leo tupo katika sehemu ya pili. Lakini tujikumbushe kidogo sehemu ya kwanza tulipoishia. Sehemu ya kwanza tuliishia kwamba Yusuf Shaha kaweka mkoba mezani akiwa ndani kwake, anataka kufungua ili angalie ndani ya mkoba ule aloachia na ule mzee kuna kitu gani. Sasa tuendelee. Yusuf Shaha alipofungua ule mkoba alikuwa na shauku kubwa ya kujua nini kilichomo ndani yake. Japokuwa aliamini hakutokuwa na kitu cha maana ndani ya mkoba ule isipokuwa labda ni nguo zilizochoka na vitu vingine mfano huo. Sababu iliyompelekea kutamani kufungua mkoba ule alikuwa anataka atafute angalau akipata labda namba za simu au dokumenti yoyote itakayomwezesha kuwasiliana na yule babu aliyemwachia mkoba wake. Ndipo alipofungua, wakati anaendelea kupekua pekua, ghafla wakati anapekua akaona ndani kuna mfuko wa kaki ambao mfuko ule ulikuwa umenona sana. Akaanza kusikia harufu kali ya manukato mazuri sana kiasi ambacho ile harufu ilipenya mpaka kwenye ubongo wake. Wakati anaendelea kuduana na ile harufu, ndipo alipoangalia vizuri akaona katika ule mfuko kuna pesa kama noti fulani za Kitanzania zinazofanana na noti ya shilingi 10,000. Aliposogeza karibu zaidi akagundua kweli zile zilikuwa ni pesa, na alipozihesabu aligundua ni shilingi 8,000,000 za Kitanzania. Mauli mwenda mbio sana. Aliamini huo ni mtihani kwake. Istoshe, alikuwa na wasiwasi mwingi. Pengine yule babu alikuwa mzee wa busara, alijiwazia hivyo. Yaani akimaanisha labda yule mzee mchawi au kuna mtego wote ametegewa na yule mzee. Alikuwa anaonekana alizihesabu pesa zote zilikuwa ni shilingi 8,000,000 za Kitanzania. Alipata mawazo mengi sana juu ya majibu yote. Alijaribu kuwaza kuhusu ndoto yake. Akasema, pengine haya ndo malipo ya ile ndoto ambayo niliona nilipomuona mtu ananipa sarafu nyingi sana. Inawezekana hii ndio ikawa majibu ya ile ndoto. Lakini pia haikumjia akilini, alitaka kupiga simu kwa dereva wake amuombe ushauri. Lakini akajipa moyo kwamba alale mpaka asubuhi kisha ashauriane na wazazi wake kuhusiana na pesa zile. Hakika usiku huo kwa Yusuf Shaha ukuwa usiku mzuri sana, kwa sababu alilala usingizi wa magutu. Alikuwa na garagara tu ovyo na mawazo mengi sana. Alfajiri ilipofika, Yusuf Shaha alipatwa na usingizi majira ya 10:00 hivi. Mara akasikia adhana ya kwanza msikitini. Macho alikuwa mazito sana, lakini hakuwa na usingizi. Alinyosha hivyo hivyo. Kama nilivyokuambia, Yusuf Shaha hakuwa mtu wa kupenda dini sana, hivyo hata swala alfajiri hakuweza kwenda kuiswali. Akapitiwa na usingizi kidogo. Ghafla alihisi kama anaishiwa nguvu wakati amelala kwa muda ule. Mara akaona upande wa ukutani, akamwona kama kuna yule mzee ambaye alikutana naye kwenye daladala alimwachia ule mkoba amesimama pembezoni mwa ukuta wake. Yusuf Shaha kama nusu amelala, nusu yuko macho. Alipoangalia vizuri akagundua hakulala wala si ndoto. Anamuona kweli yule mzee. Wakati amekodoa macho amemkazia akimtazama, yule mzee akamwambia maneno yafuatayo. Kijana, nafikiri sasa umeshanizoea. Sio mara yako ya kwanza kuniona. Ondoa shaka, ondoa hofu. Ukumbuke yalotokea jana Mtongani, ndio mimi unayeniona hapa. Yusuf Shaha alitikisa kichwa kwa ishara ya kukubali kuwa amemkumbuka huku akitetemeka sana. Yule mzee akaendelea kusema,
Usiwe na shaka kijana kuhusu hizo pesa. Hiyo ni zawadi yetu kwako na familia yako. Ila tu na kushauri usitumie pesa hiyo kwa ajili ya pombe wala kwa ajili ya wanawake. Kisha ule mzee akapotea. Yusuf Shah alikurupuka usingizini. Haikuwa hasa usingizi, ni ile hali tu ambayo kama unapitiwa kidogo na usingizi, moyo ulimpiga sana. Aliangalia saa, ilikuwa ni saa 11 za alfajiri. Aliamka, akaoga, akakaa kitako, akawa anafikiria jinsi ya kuelezea wazee wake kuwa pesa ile kaipata wapi. Ndipo alipoamua kuwadanganya, akawaambia kuwa alikuwa anafanya vijibiashara vyake vidogo vidogo, lakini pia alikuwa anacheza mchezo na rafiki zake, hivyo Mungu akamfungulia riski. Kwa hiyo angependa kuwafahamisha kwamba anataka kuwawekea umeme wazazi wake kwenye nyumba yao. Wazazi wake walifurahi sana na kumuona mtoto wao ana akili na anawajali sana. Lakini ukweli wa jambo hili analijua mwenyewe. Hivyo aliendelea kutunza siri moyoni mwake, japokuwa alikuwa na furaha nyingi, lakini alitafakari sana uhusiano wake huo mpya na majini. Anasema, nimewahi kusikia hadithi na visa vingi vya majini kuhusiana na kuamiliana nao, yani kushirikiana nao. Alizingatia kauli ile ya ule mzee aliyomwambia kwamba usitumie pesa hizi kwa wanawake wala kwa kunywa pombe. Hakika Yusuf Shah alikuwa hanywi pombe, mashallah. Lakini tu upande wa wanawake alikuwa hajiwezi. Kwake ulikuwa ni mtihani. Na hasa alikuwa anapenda kutembea na wanafunzi wa shule, wasichana wadogo wadogo ambao mara nyingi hupenda kusafiri bure kwenye madaladala, na mwisho wa siku madereva na makondakta huwarubuni na kulala nao kwa malipo ya kuwabeba bure kwenye magari yao. Siku hiyo Yusuf Shah hakuingia kazini. Alimpigia simu dereva wake, akamwambia kuwa anaumwa kichwa na hataweza kwenda kazini. Ndipo akaamua kwenda zake Mrangi Tatu kwenye benki ya Amana, kafungua akaunti. Benki walimhoji kupata wapi pesa hizo kwa wakati mmoja kwa mara moja, lakini yeye aliwajibu kwamba wazazi wake waliuza shamba huko mkoa wa Pwani. Baada ya kuuza shamba mkoa wa Pwani, ndipo wakampa mgao wake, na yeye akaamua afungue akaunti ili baadaye afikirie cha kufanya. Walimshauri kwamba akiwa tayari aje wampe semina elekezi ya biashara gani atakayeweza kufanya. Yusuf Shah aliweka kama milioni 7 hivi kwenye akaunti yake. Pesa nyingine akazitia kwenye matumizi ya nyumbani. Kesho yake aliingia kazini kama kawaida. Cha ajabu, mambo yalianza kubadilika sana, maana siku hiyo walipata pesa mara mbili ya kawaida yao. Ilikuwa wanajaza watu katika daladala yao, kiasi ambacho daladala yao ikiingia stendi, kwanza watu wanaigombania yenyewe, halafu ndio zitapanda daladala nyingine. Ilipita takriban wiki moja tangia litokee lile tukio, akawa kama anawamisi wale viumbe kuonana nao. Wiki moja hana mawasiliano yoyote na yule babu wala na yeyote kutoka ujinini. Ndipo usiku mmoja Yusuf Shah aliamua kuwaita yeye mwenyewe. Aliwasha udi, kisha akasema haya maneno yafuatayo: enyi rafiki zangu wa kijini, ni muda mrefu sasa umepita hatujawasiliana. Nashukuru kwa zawadi mlionipa, maisha yangu yamebadilika, lakini natamani tutambuane basi. Ima nyinyi mje hapa tuonane, au mnichukue mimi nije huko mlipo niwaone. Naomba lifanyike moja katika hayo majambo mawili. Baada tu ya kutamka maneno hayo, haikuchukua muda, akasikia kishindo kikubwa juu ya bati. Alistuka sana Yusuf Shah. Wakati anaendelea kujiuliza ni kitu gani hiki, tahamaki mbele yake akamuona amesimama msichana mrembo sana. Ajabu aliyoiona, hakuwa na woga hata kidogo. Akahisi kama amemwona mtu wa kawaida tu. Yule msichana alimwambia, mimi naitwa Nahir binti Qais, nimetumwa nije kukuchukua. Yusuf Shah akawa amebabaika. Akiwa anamtazama kidogo, yule msichana akamwambia, naomba unyoshe mkono wako wa kulia. Yusuf Shah aliponyosha mkono wake wa kulia,
yule binti akashika ncha za vidole za Yusuf Shaha. Nini kilitokea? Endelea kuungana pamoja nami katika channel hii. Endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe. Subscribe channel hii ili uendelee kuyapata mazuri nitakayokuletea. Kisa hiki kitaendelea, tuone nini hatima ya Yusuf Shaha. Karibuni sana katika channel hii. Asanteni sana kwa kuwa nami.